kidogo. Watu wapani hamjambo. Hamjambo tena. Sasa mi leo nataka munisikize vizuri. Wacha niwaeleze vizuri mambo ambaye inawajia nyinyi hapo kesho. Sisi watu wa bara ndio huwa tunaleta chakula hapa Mombasa. Mahindi yote imetoka kule bara. Ile mambo ambayo inaendelea hapa pwani sasa ni kwamba ile makambuni ambaye huwa inasiaga hiyo mahindi kuifanya unga zimefunga. Zimeanza kufunga kwa sababu bei ya unga imepanda juu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ile bahari ambaye nyinyi mnategemea sana, Kenya Ports Authority imechukuliwa sasa, imekuwa mali ya Sugoi. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ukule bara tukiumia, nyinyi ndio mtaumia zaidi. Ndio wengi usema, pwani si Kenya. Mimi nimetaka kuambia leo ya kwamba, ukiona sisi tumeambatana na baba Raila Amolo Odinga, na mother Karua, na Kalonzo Musyoka, ni kwamba tumuona viongozi ambaye wanajali maslahi ya wa Kenya. Hawa ni watu ambaye ni wakubwa, ni watu ambaye ni wazee kutushinda, ambaye wanapigwa na jua kila siku, jua ya hapa pwani kwa sababu yenyu. Mimi nimekuja hapa leo kwa si. Wakati huu ni wakati wa kwamba hawa wametetea wanyonge, wametufunza sisi kutetea wanyonge, dunia imebadilika. Uongo ya Ruto imefika mwisho. Saizi hao cabinet secretary wake kama huyu anaitwa Kindiki, ambaye ni mtu ambaye juzi tukua naye katika bunge alikuwa analia kusema ya kwamba kumekuwa na dictators. Sasa yeye anakuwa dictator. Anajipa power ambaye hana. Mimi nataka kuwaomba kitu kimoja. Ukiona Masai amesimama na ameamua kitu kimoja na harudi nyuma. Ama namna gani? Vijana, hii maisha ni yenu. Hii maisha ni yenu. Nyinyi ndio mnalala njaa kila siku. Nyinyi ndio mnaumia. Mimi naambia hivi, wakati huu msiposimama, sisi wachache tutasimama lakini mtaumia. Ile kulala mnalala njaa ni kwa sababu mnakubali kudanganywa. Sisi tumesema enough is enough. Nimetoka Narok jana na ujumbe kutoka Narok wamenituma nikuja niwaambie watu wapani, wa Masai wote wamesimama na rungu ile yao kali. Na hakuna Masai ambaye anarudi nyuma. Mimi naomba kitu kimoja. Leo mkate kauli. Kwa sababu watu wengi wakizungumza hapa wanasema pwani kumejaa madawa ya kulevya, kwani kumejaa ile mashida yote. Mimi sasa leo nataka kuwaomba vijana. Hii Kenya hakuna mtu atakuja kuitengeneza, wewe mwenyewe usipojisimamia unijitengeneze. Ukiona tumesimama hatulali manyumbani kwetu kwa sababu ya ile shida ambaye tumuona Kenya hii. Mimi ningependa kuwaomba kitu kimoja. Leo nimesema ndoongea polepole bila haraka. Lakini nyinyi mkiwacho nyuma, mjua mtaendelea kuimba ile kusema pwani si Kenya, kwa sababu bara tutafunga, bara hamtapata chakula. Sisi naomba mtoke hapa pwani wote, muje baka Nairobi, tubadilishe serikali, tuendeleshe vyamba ili ndioweze kujiokoa. Ama namna gani? Wacha nione kwa mikono kabisa wale watasimama na Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.